Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni Fatma's Kitchen. Leo nitaka niwafundishe namna ya kupika papa mkavu, mchuzi wa papa mkavu wa nazi. Mahitaji yetu ni vipande vya papa. Huyu ni papa mkavu, nimemroweka kwenye maji ya moto kiasi cha dakika 10. Tutahitaji manjano, kitunguu saumu tangawizi, kitunguu maji na nyanya. Vitunguu tayari vimeiva, sasa hivi nitaweka kitunguu saumu, tangawizi kidogo, manjano. Baada ya manjano nitaweka nyanya, nyanya zikiiva nitaweka papa wetu, mkwaju, mwisho kabisa tutaweka nazi, nazi nzito, tui la nazi. Naeka na chumvi kidogo, manake papa mwenye ana chumvi. Sasa hivi naeka papa. Ukiwa na tui zito unaweza ukaeka, lakini mimi tui zito sina, ukiwa na tui jepesi unaweza kuweka, lakini mimi nina tui zito, kwa hiyo nitaeka maji kidogo. Alafu ikichemka kidogo ndo nitaweka tui zito.